Ulishikanishaeni kwa hiyo kitu ya geography na ibidi manzi. Wewe form 1 kuja. Form 1 unapita pita mbele yetu na umeambiwa sisi ni KCP. Mimi and Devuli repeat nasari mara ngapi? Simama hapa kando. Kando. Vaa socks za nyanyako. Hebu pull up your socks kwanza before tuanze kuongea. Piga magoti. Toothpick nini kwa kichwa? Unakula na akili. Uchukue handbag, uchomoyo tautano, utulete hapa in the next 20 minutes. Okay. Tuna mpeleka date na urudi na hizo ganji. Toka wende! Ngoja, ngoja, kuja. Hii kibuyu, ukilete yo 5K, natako ndo utuchote giza ya leo. Kesha subuhi, ulete giza imefika hapa. Jesus! Sawa sawa form 1, toka hapa! Otea. For mana kama itokondi. Kajoka. Maweza joka. Mabote zinakama. Wee for one! Wee for one! Wee for one! Wee for one wee! Wee for one kunya hapa! Na count 3 to 1. Drama, Arab drama, Ole drama, Sheikh drama, Zoto. Don't even think about it. Misana, when I was in form 1, you were still in liquid form. Nipeyo kiboko. When I was in form 1, Isana, you was just an idea to your parents. Mwalimu, nilikuwa najaribu kukariri shairi. Ebu kariri yo shairi? Wewe form 1 kuja hapa. Nipeleze nikufunze. Muhimu wa masomo. Maisha ni utadumu. Asanteni. Makofi. Hiyo shairi yako ilikuwa mizani ngapi? Ilikuwa ya mizani 4. Sasa nataka ni kuwekelea usito wa viboko mizani 17 sawa. Kisana minimize yourself. Enda sini. Enda sini.